Mnamo tarehe 20 mpaka 27 nyanda za juu kusini, Coach Bahati Mgunda aliweza kufanya clinics kwenye mikoa mbalimbali, akianza na Mbeya, akafanya Mbeya mjini kwa siku tatu, then akaenda Kiwira na akawatembelea Kitukuyu pamoja na kwenye wilaya ya Rungwe kwa ajili ya kutizama nini ambacho kinaendelea kule na kwenda kumsupport kijana Boaz kwa kempu ambayo anaifanya pale ndani ya mkoa wa Mbeya. Pia alitoka hapo na kuelekea Sumbawanga kufanya clinic, kafanya kwa siku moja. Baada ya hapo akaelekea Iringa kwenda kumalizia clinic yake na kufanya kwa siku mbili, then akarejea Dar es Salaam. Tumsikilize Coach Bahati Mgunda, ni nini ambacho alikuwa anakitarajia, nini alichokipata na nini ambacho anaona, je, safari yake ilikuwa ina mafanikio yoyote au kama haikuwa na mafanikio, ni challenge gani ambazo amezikuta kule na nini kifanyike ili kuweza kusaidia nyanda za juu kusini kwenye kukuza kikapu ndani ya Tanzania. Ya, kwanza namshukuru Mungu na najua sijawahi kusema hivi, lakini nichukue nafasi hii kukushukuru wewe pia au kushukuru 255 kwa kile ambacho umekifanya, kwa maana kwamba ku follow up trip yangu yote, na mpaka sasa hivi kwa kweli naamini tumejifunza mambo mengi. Kwa 99% ni kwamba malengo ya safari yote yamekamilika, ambapo lengo kubwa ilikuwa ni kutembelea mikoa iliyoko kwenye nyanda za juu na kuangalia ni jinsi gani tunaweza kuwa na ushirikiano au kufanya ushirikiano katika kuendeleza program za watoto, kwa sababu ni sehemu moja tu ambapo hapakuwa na program ya watoto kabisa, ambapo ni Mbeya. Lakini tumeshaweka mizizi pale, na kimsingi tumekubaliana na watu wa Mbeya kwamba wataanzisha hiyo program. Nafikiri kuanzia hizi wiki mbili tatu tunavyoendelea, naamini kuna kitu kubwa tu pale kitaanza, kwa sababu nimeona kwamba rasilimali watu wanayo, wana umoja kama wachezaji wa Mbeya, kama viongozi wa mkoa wa Mbeya, na wanania ya kuanzisha hiyo programu ya watoto. Kwa hiyo nafikiri pale tutaanza kusikia mazuri kwa kipindi kifupi kijacho. Baada ya kutoka Mbeya, najua tulienda Kiwira. Kiwira ni sehemu ambayo kwa kweli yule bwana mzee anayehangaika pale, Boaz na wenzake ambao hawapo kwa sasa hivi, wameshaanzisha kitu ambacho kinahitaji kuendelea kusapotiwa. Kwa hiyo tuendelee kumpongeza. Tukuyu kulikuwa na kuna kiwanja tu ambacho naweza kusema ni kizuri kuliko kile cha Kiwira, kwa sababu Kiwira ni vumbi, na pale napo tunahitaji kufanya activities. Najua nimekutana na Coach Kibona pale ambaye amekubali pia kwamba wataendeleza hivyo vitu. Tumeenda Sumbawanga. Sumbawanga kwa kweli sio kwamba wanaanza, Sumbawanga wapo na wanaendelea. Na Sumbawanga ukiangalia kuna watoto ambao tayari unaona kabisa kwenye timu ya under 16 wana fit in. Kwa hiyo tuna baadhi ya watoto pale tutawaita kwenye camp inayofuata ya national team ambayo itafanyika mwezi wa tatu. Na nimekuja Iringa kwa kweli pameni surprise kidogo. Hata ukiangalia drills tulizofanya Iringa ni small advanced kidogo, sio kwamba zile za watoto wanaoanza, kwa sababu tayari walikuwa wako kwenye movement, kwa hiyo wanafanya vile vitu. Na nichukue tu nafasi hii kuwapongeza sana Coach Emily Dule na mwenzake Pasco na wenzao hapa, seniors wote wanaofanya, ambao hizi pongezi sio zinaishia Iringa tu, zinarudi kote huko nilipopita, Mbeya, Kiwira, Tukuyu, Sumbawanga na hapa Iringa. Ni kwamba kuna kazi kubwa, bado tuna kazi kubwa ya kufanya, lakini kwa kuwa tumeshaanza, tuko katika movement, tuendelee kushirikiana tu. Na nitatoa ripoti yangu kwa wenzangu ambao tuna program ya YDP, tuone jinsi gani tunaweza kuwashirikisha katika programs ambazo tunafanya especially Dar es Salaam na mikoa mingine. Coach, kwenye vituo vyote ambavyo umepita, it seems changamoto zinafanana. Yeah, changamoto zinafanana. YDP ina mpango gani wa kusaidia either ushauri? Sasa nimeona umetoa sana ushauri, lakini what about resources, direct resources? Yeah, sisi kama YDP hatuna resources. Kwa hiyo sisi kama YDP, ndio maana unaona kote nilikopita nimejaribu kutoa ushauri. Ninatoa ushauri na kushare hizi experience ambayo tunayo, kwa sababu wengine tumefanya hizi program kwa muda mrefu. Na ukiangalia mwitikio ulikuwa zaidi kwamba wanashukuru tumetembelea, wanashukuru tumewaelekeza nini cha kufanya. Kwa upande wa vifaa, kwa mfano kama mipira, ni kitu ambacho kipo, lakini katika ule ushauri tumewaeleza ni jinsi gani tunaweza kupata mipira. Kwa sababu kitu cha kwanza nimwambia kwamba lazima ucreate demand. Ucreate demand maana yake nini? Ufanye activities za watoto hata kwa mipira miwili mitatu ulionayo, then
waalike watu ambao naamini wanaweza kupatia mipira au vifaa. Kwa staili hiyo nafikiri ni rahisi sana kuanza kuwa vichwani mwa watu kifikiriwa na kupewa mipira. Sawa, na kuna mipira mimi nimetoa japokuwa binafsi naona kama yani ni sasa nimedondosha tu tone la kitu kwenye bahari, lakini naamini inaweza kusaidia. Na mipira hiyo bibi binafsi nimewaeleza kwamba nilikuwa nayo kuanzia mwaka 2008 ilikuwa nyumbani. Nilikuwa nikienda natoa upepo, nikienda kwenye program zangu najaza. Nafikiri Kizito Bahati kule Mwanza atanishahidi mkubwa sana. Kwa hiyo nimewaeleza pia ni jinsi gani unatakiwa kutunza ile mipira. Kama umeinunua kwa ajili ya watoto, basi iwe kwa ajili ya watoto tu. Na wakubwa kama wanataka mipira wajinunulie, kwa sababu ni watu ambao wanafanya kazi, wanaweza kumanage hicho kitu. Kwa hiyo kwa upande wa facility wa vifaa, sisi kama YDP tunajipanga, sababu hatujaanza rasmi kuanza kusapoti hizi programu zetu kama inavyotakiwa. Kwa maana kwamba tutoe support ya vifaa, tutoe support ya training, lakini sasa hivi bado tunaendelea kutumia style ambayo tulianza nayo, kwamba mimi kama mimi natoka na wasiliana na mwenzangu aliyoko sehemu nyingine. Kwa hiyo hivyo hivyo kwa kifupi ni kwamba sasa hivi tunaendelea kutengeneza connections. Tutapokuwa na connections, ni rahisi kuwasiliana, ni rahisi kueleza nani ana matatizo na akajitokeza mtu wa kumsaidia, kama ambavyo tumekuwa tukifanya hii program kuanzia tulivyoanza mwaka jana, mwaka juzi.